بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكس كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون. صدق الله العلي العظيم. Bado twaendelea na sehemu ya nne ya mada ya Bani Israel, ambayo yazungumzia neema alizowaneemesha Mwenyezi Mungu Bani Israel. Mpaka jana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na taufiki yake, tumezungumza neema nne. Kwanza, neema tu tafdhil, kwamba Mwenyezi Mungu fadhalahu ma'alal alamin, na nikaeleza maneno mengi yaliyoko ndani wao kufadhiliwa na ummati Muhammad kuwa ni khaira umma, na vipi tutazileta pamoja kwa kadri ya uwezo. Neema ya pili alowaneemesha Mwenyezi Mungu ni maqamu nubuwa, ni neema ya kuwatumilizia manabii na mitumi wengi sana. Neema ya tatu ni neema ya alkitabu samawi. Mwenyezi Mungu wao ni katika baadhi ya mataifa waliohusishwa kuteremshiwa kitabu. Neema ya nne ni albayinat. Mwenyezi Mungu ametuambia katika suratul Jathia, awazungumzia Bani Israel, anena: wa atainahum bayyinatin minal amr. Narudia aya, semaje? Wa atainahum bayyinatin minal amr, na tukawapa wao. Suratul Jathia aya ya 17, na tukawapa wao ubainifu wa yambo. Bao sisi pia tumepewa neema hii na kitabu cha Qur'ani iliyopita, takuja kisha tuangalie na sisi tuzifanyaje hizi neema. Lakini angalia katika aya tuisomayo ya mwezi wa Ramadhani, yasemaje? Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an.
mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa nini? Qur'an. Yani mwezi wa Ramadhani ni birthday, ni kumbukumbu, ni siku za sherehe ya Qur'ani. Ndiyo siku zake hizi. Rabi'ul Qur'an, mavuno ya Qur'ani ni mwezi wa Ramadhani. Unzila fihi al-Qur'anu, kisha angalia Mwenyezi Mungu akanasema si kitabu tu kimekuja, hudan linasi. Angaliani vizuri sasa, hudan linnas, kitabu cha Qur'ani kimekuja ni muongozo kwa watu. Mwenyezi Mungu hakutosheka, kisha kanena wabayinatin minal huda wal furqan. Waweza wakaketi wataalamu wakachora mfumo fulani wa sekta moja katika sekta ya kijamii, muongozo, mfano mfumo wa education ama mfumo wa malezi ama mfumo wa uchumi au wa siasa au wa mambo mingi katika nyanja za kijamii, wakauchora vizuri, wakatuletea, wakatuambia hunu ni muongozo wenu, kama ule aliyoiandika leo CBC mathalan, sio huitwa CBC hii curriculum mpya, akatukabidhi document kama ni page 50 ni page 60, hunu ndio muongozo wa nini, wa education Kenya. Lakini muongozo ule waweza kuumeandikwa kitaalamu na una fakti za kutosha, lakini si kila mtu aweza kuziona zitu zile zilizoko ndani. Katika sifa ya kitabu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu amekipa uwezo, kama mwana filosofi akikiona hukiona ajabu yake, kama mwana sayansi akikiona hukiona ajabu yake, kama mwana uchumi akikiona hukiona ajabu yake, na mtu wa kawaida aloweza kufahamu lugha ya Kiarabu pia kwa uwezo wake huona ajabu yake. Ule msuko Mwenyezi Mungu alivyokisuka kitabu hiki, si kitabu kilicholenga watu fulani. Angalia, hudan liman linnas, ni uongozi kwa nani? Kwa watu wote. Kwa hivyo ni lazima kizungumze na watu wote ili kiweze kuathiri kuongoka watu wote. Lakini katika kipindi cha zungumza na watu wote kisikose thamani ya utaalamu wake na elimu yake, na kisikose pia. Na hapa ndipo katika miujiza mikubwa ya Qur'an. Iangalie tu hii aya, mtukue mfano mbadui. Mbadui wa kabla ya miaka 1400 alokuwa akiishi majangwani, kabla ya uvumbuzi huu tulionao leo wa sayansi. Wewe rudi nyuma miaka 1400, kulikuwa hali gani ulimwenguni kwanza kwa jumla? Kisha mtukue mtu alokuweko Maka, ambao ndio alikuwa sehemu iko nyuma zaidi. Mtukue mbedui uko jangwani, hayui chochote, kisha mteremshie hii aya, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Kwa sababu yeye ameishi na ngamia, hata kama hakwenda nasari,
hata kama hajui alfube wala ABCD, kule kuishi kwake na ngamia yamtosha yeye kuiona miujiza iliyoko kwenye aya afala yandhuruna ila alibili kaifa khuliqat. Vile vile leo bahari na jangwa sawa sawa, kama vile wazee zamani walikisafiri baharini kwa kutumia nyota, na vile vile Waarabu zamani walikisafiri majangwani kwa kutumia nini? Nyota. Alikuwa hakuna barabara kwamba imekatwa hii barabara ya kwenda Mpeketoni, hii sio ya kwenda Gariseni, hii ya kwenda Wito, hii ya kwenda Hola, hii haa. Ni jangwa kama vile bahari, ukilitokea wewe ni jangwa tuliko mbele yako. Sasa wale walokuwa wakisafiri zamani katika jangwa pia walikitumia nyota. Sasa wakati ukiwasomea aya za nyota wale mabedui walioko yangani, jangwani, yatosha kwao hata kama hawajaenda kusoma sayansi kuwaonesha miujiza ya Qur'ani namna inavyofahamu menendo ya nyota na utumiaji wa nyota katika nini? Katika safari. Na hivyo hivyo watukue wale wazee wetu wa baharini leo. Wa hakadha, nenda kwa migodi, nenda kwa watu wafukua migodi majabalini. Wajua kila kitu kipeke kwa mtu wake. Usitukue afala yandhuruna ila alibili kaifa khuliqat, ukitaka kuifahamu miujiza yake ukaipeka kwa mtu apeka ugari, hawezi kuielewa. Ipeke kwa ule ule ampeka ungamia. Kama hapa mwete mtu afala yandhuruna, si Qur'ani mimi nena afala yandhuruna ila alhimari kaifa khuliqa. Mwambie mtu leo punda ana kazi gani, ana natija gani na kadha. Hili ndio maana Mwenyezi Mungu anapotuambia hakutosha kufanya Qur'ani ni hudal linnas, ameiongeza wabayinatin minal huda, na ule uongofu ulioko kwenye Qur'ani umetiliwa nguvu kwa zibainifu. Bayinatu ni jamu, ni wingi, si kimoja. Ametilia nguvu, kuna ala kadha wa kadha zimetumika katika Qur'ani kutilia nguvu katika kuthibitisha kwamba ni uongofu. Sasa katika neema aliyowapa Bani Israel Mwenyezi Mungu, baada ya kuwafadhilisha kwanza, akawapekea mitume na manabii pili, akawateremshia kitabu cha Taurati ngapi? Tatu. Nne, akawapa bayinat. Ndio hii katika suratu Dukhan. Wa atainahum bayinatin minal amr. Na jana ndiwapigia mifano. Sisi hatuyaamini, tunataka tuoneshwe hivi. Mwenyezi Mungu waonesha. Sisi hatuja kinai ya Musa, nenda ukamambie Mola wako atuete tutakavo sisi mambo ya jehivi. Wakaitewa. Kuna dalili zaidi hizo? Ndiyo Bwana Mtumi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na tukinena maneno haya hatutoi leseni za watu kufanya madhambi, lakini tuajipa moyo, kwa sababu Uislamu, Muislamu ataka aishi kwenye hisia mbili, kwenye hofu na matumaini. Wana wataalamu wa Kiislamu wasema bainal khawfi waraja. Kuna mashekhe siku zote wapenda kulelea watu kwenye hofu tu, mpaka utafika wakati siku moja utatoka msikitini tena misingimo peponi. Zile khutba saa zote zikitolewa za kuonesha we bado, we bado, we bado, paka mwisho tena afadhali naende kailie magoma, manake kiwa tangia motoni niingie kwa haki. Afadhali naende nikazini, nikajepe, kwa sababu naona kiambiwa swala nswalio haimo, saumu mfungao haimo, sijui kadha haimo. Sasa mimi moto tu, bata basi zidangane.
Sasa hii katika natija ya kuwa na khitab takhwifi ambao ndio majority ya mashekhe wa Kiislamu. Khitabu zao saa zote ni kuwatia hofu wa Islamu, kuwaonesha bado hamujistahiki kuingia peponi, bado hamujawa wa Islamu, bado hamujawa waumini. Kuna na khitabu ya kuwapa hofu wa Islamu, kwamba nyinyi watu wa peponi, nyinyi mnaofanya mtapata thawabu, nyinyi kadha. Hii ni mzuri, lakini pia ikizidi ina hatari na. Kama vile khaufu ina hatari na raja ina nini? Kwa sababu hope ikizidi itakupa ghurur. Utajisikia, shafika mimi. Sisi wa peponi tu. Kama vale wengine waandao kugawanyia watu moto, kama ambao kwamba yeye ashaweka guarantee sehemu yake. Mi ustaajabu nikimsikia mtu ugawanyia watu moto. Awe ataka ukuu, hata awe shekhe. Uuliza plot yake, ashaiweka, ashapata title deed. Umeelewa? Paka uanze kupeka watu. Lakini Muislamu saa zote atakaishi kwenye nini? Bainal khawfi waraja. Ipe hope saa nyingine. Na nimetaamali vijana hususan barobaro wengi maishi katika hali ya kukosa matumaini. Baba, wala mwambie mtu bwana, mwambie bwana alatia Fatiha bwana. Si bwana. Kwa nini si wewe? Hata kama wali wa Mwenyezi Mungu, ndio nani alinena wewe si wali? Inaweza kuwa wewe ndio wali. Haina chapa kwenye uso. Wala nguo. Wala si kwamba wale waliovaa kandu sana na kofia na majoho na ziemba ndio mawali. Ndio leo kuna mwanafunzi wangu mmoja, yeye mwenyewe huyu anakuwa mwanafunzi lakini mimi si msomesha ya. Lakini ananiambia nimesoma kupitia darasa zako na ndio unisumbua sana kwenye darasa. Yeye ameniomba sema anambia si nikaukosea adabu. Kaambia hakuna ukosa adabu. Huku ndiko elimu. Usikubali kitu nijadili. Na kuna baadhi ya zitu amenikosoa. Sasa katika mifano nilopija yana ile ya baina mai zamzama na ya kisima, amenitumia mfano mmoja mzuri sana. Kama umewahi kusikia kuna bwana huitwa Awesol Karni. Umesikia ile ina nini? Wale wapendao kwenda kwenye dhikri humsikia sana. Kenda kwenye dhikri hizi utasikia la ilaha illa Allah. Sio? Muhammadu Sheikh Abdul Qadir Aweso Ahmad Waliullah. Sio? Kini ule ni Aweso mwingine nafikiri. Kuna Aweso katika tabiina. Nenda ukagogo leo mukisome, very interesting hichi kiswa. Aweso al-Qarni haitwa. Ni Muyamani huyu. Huyu mtume alimtabiri atakuya yeye ashakufa. Ni mtu kutoka Yamani huko. Si sahaba, hakumuona mtume. Kisha akawaambia baadhi ya maswahaba, siku mtakao kukutana naye mtu huyu, msimpeni nafasi, muombeni dua. Huyu akiomba dua subo. Haya mambo yako kwenye tarikhi ya? Huyu akiomba dua Mwenyezi Mungu hairudishi. Angalia, si sahaba, hakumuona mtumi. Maswahaba wakawa humzengea wataka dua kwake. Maswahaba humzengea kila mmoja atakumuyo huyo Aweso ni nani, na akizuka wamwendee bwana tuombe na sisi Mungu. Sasa usinene bwana, mimi si katika mashekhe, mimi si katika maswahaba, nyinyi ndio katika maswahaba. Aweza kuwa mtu si katika swahaba na akawa yeye ni wali zaidi kushinda wengine. Wabayinatin minal huda wal furqan. Kwa hivyo tuwe na matumaini. Tano,
katika neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliowaneemesha napenda muzishike. Kwanza amewafadhilisha. Pili amewatumiliza manabii karibu 4000. Tatu amewapa kitabu Taurat, khudhil kitaba biquwa. Nne amewapa ubainifu na ushahidi na zitilia nguvu za uongofu aliowetea waweze kuthibitisha. Tano alhukumatu walqadha. Si kila taifa lilipewa mamlaka ya kutengeneza serikali. Si kila taifa, si kila mtumi alipotumilizwa aliwezeshwa au dhurufu zilimkubali kutengeneza serikali na kutawala. Ni wachache sana. Kama nilivyowaambia Nabii Allah Yusuf kidogo tena siful, serikali ilikuwa si yake, serikali ya nani? Ya Faraina. Alipata tu opportunity ndogo kwa sababu kulikuwa kuna udhaifu wa kimaarifa wa ndoto, basi akautumia udhaifu ule kupenetrate kwenye system, akapata wizara, wizara ile ikampa nafasi yeye ya kuhudumikia watu na kutangaza uadilifu. Lakini hakuwa mtawala. System ilikuwa ni system ya kifirauni, sio? Lakini katika watu walopewa mamlaka na serikali utapata, sitaki kukata kwa sababu mitumi hatuwayui wote. Lakini tukimtoa mtumi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani tuarudi nyuma, ni Banu Israila. Daud, inna ja'alnaka, semaje aya, ya Daudu, inna ja'alnaka khalifatan fahkum bainan nasi. E Daudi, sisi tumekupa ukhalifa, na ukhalifa huu aliopewa Daudi si ule ukhalifa wa jumla. Wanadamu wote ni makhalifa katika ardhi. Ule aloambiwa Nabi Allahi Adam, inni ja'ilun fil ardhi. Daudi pia umo pale, inni ja'ilun fil ardhi. Lakini hini inna ja'alnaka ni khilafa makhsusa ya utawala. Amepewa Daudi, inna ja'alnaka khalifatan fil ardhi. Sio au ala al ardhi? Fahkum, nenda ukatawali, nenda ukahukumu, baina nas, kwa uadilifu. Baada ya Daud ikaja serikali kubwa zaidi kushinda ya Daud, ya mwanawe Nabi Allahi nani? Suleiman. Sio? Nabi Allah Suleiman alirithi utawala wa babake nani? Daud. Wa waritha Suleimanu, Nabi Allah Suleiman mpaka akapewa utawala kuwazidi wanadamu. Empire hii hakuna katika historia. Iko, ziko empire kubwa ulimwenguni katika history, kama al-amraturia al-firaunia, al-amraturia al-farisia, empire ya kifurs, empire ya kirom, Babylon. Ziko, masomeshwa katika historia zile staarabu za zamani za kale, lakini zilikuwa ni staarabu kwa kadri ya kumtawala mwanadamu na kuisarifu nature. Narudia, kumtawala mwanadamu, ima kuna watu walipata nguvu za kutawala watu wengi maeneo makubwa, au kuna wengine walipewa nguvu, hawakuwa na utawala mpana, lakini waliweza kuisarifu maumbile kiajabu, kama wale walokuja wakajenga zile pyramid. Itwaje pyramid, sio? Mambo ya ajabu yale. Manake mpaka sasa wataalamu, kuna baadhi ya watu mpaka wamesikia kunena maneno ya kutekesha kwamba wale walitumia majini.
kwa sababu lile pande moja la jiwe yale ni mapande yamewekwa kuundia ile lile pande moja hakuna fikra ya kuwezekana kwamba kuna watu 10 20 wataliangata waliweke kisha wataliangata waliweke la kwanza la kupanda mpaka kule yuu mita 30 40 krini hakuna teknolojia hii tunayo leo hakuna walitumia mbinu gani kulipandisha lile jiwe mpaka likafika kwenye kilele kuna mambo ya kiajabu kuna research kubwa zitakazofanywa pale wakaja wengine sijui ni mambo yana ukweli nayo ama ni ngano Babylon kule walijenga kisiwa juu ya yanga ile nyimbo ya balo walionena haiwezekani yanena kujenga nyumba angani sio hizo ni ndoto maota wale wasemekana walijenga kisiwa kikawa na mitende sijui kilikuwa kuyuki vipi sijui ile hadhara albabilia warabu waita sisi hatutembei ndio yale nilomwambia sisi hatutembei nenda ukaangalie saba utawala wa saba ulikuwa kwa Yemen hadhara ya Yemen kabla ya Nabii Allah Suleiman walivotengeneza system ya irrigation na mabawa ya maji wakikusanya mvua jamani ni twazungumza kabla ya Nabii Allah nani Suleiman hatuzungumzi masala ya 18th century yani kwamba juzi China ameanza kujenga bridge sijui urefu wake kilomita 100 kwamba juzi baada kwa una makrini una kuna satellite mimi nakwambia zama huko maelfu ya miaka watu Yemen wamejenga system ya ukulima ya kimaajabu Na Mwenyezi Mungu aliimaliza hadhara ile kwa kuvundika yale mabawa. Simuliona yale mai yalikuwa kuharibu barabara yuzi Gerseni. Si alisemekana yale mai ya nini? Yale mabawa sio umetawanya. Sasa lile bawa lile la saba lilivundika. Kuna siku lilivundika. Wakatatawanyika. Ndio juru humu akaja Maka, ndio manyanya zake mtumi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waloolewa na Nabi Allah Ismail Kama mwakumbuka kiswa Nabi Allah Ibrahim alipokuenda kumweka Nabi Allah Ismail na Hajara Fi wadin gairi Katika jangwa la Maka Halina miti, halina lolote Akaenda na wafupishia kiswa Kiu, Sara, Hajara Akaenda Safa, kirudi Marwa Kijana hulia takamai Mara ya Saba kamuona kijana amenyamaa Akaenda Nabi Allah Ismail amegonga gonga magu tiati kumetoka nini ndio Hajara akaja ayambia lemai zamzami zamzami ndio yakaitwa mau zamzam kusanyika kusanyika ile zamzami maana yake nini ni kama yale mai utatawanyika akawa huyavuta kwa ziwiko za mikono akiambia nini zamzami ya ma zamzami zamzami ndio yakaitwa mau zamzama kukapita kabila la jurhum likaona nyuni kwa mbali na ukiona nyuni kwa mbali ni alama ya nini ya mai wakasonga wakaenda wakamdiri kama na mke na kijana wakamuomba ruhusa hawana pa kwenda wamevundikiwa tuishi na sisi Wangina wasema akawambia ngoja mpaka Ibrahim aje ni mtake ruhusa Nabi Allah Ibrahim akampa ruhusa Ndiyo waloketi Ndiyo Nabi Ismaili akakulia kwenye kabila hilo Na mwisho akaoa Ndiyo kukazaliwa zijana mpaka ukapatikana mtume Muhammad Ambao mama zake Mama zake mtumi ni kutoka Yemen, ni majuruhum. Makabila mengine yakakimbia ilipovundika bawa ndo yakaenda yakasikilia Madina. Ndio yale Aus na Khazraj. Wale si watu wa Maka wale wa Madina, wale asili yao ni watu wa kutoka wapi? Yemen. Kabila la Aus na Khazraj. Kuvundika le bawa wakati wa Nabii Allah Suleiman. Sasa narudi kwenye fikra kuna watu Mwenyezi Mungu aliwapa nguvu za kutawali watu basi
unana watu Mungu aliwapa nguvu za kutawali watu sio tu na kuisarifu nature maumbile. Kama leo hawa hii empire tulonayo ya kimagharibi, Western Empire. Kusema ule ukweli, katika masala ya technology na kuisarifu maumbile za kimaajabu. Kuna mambo wajua mazoea, kuna mambo tumeyazoea, tuayaona ni kawaida. Lakini haya mambo tunaoishi nayo mikononi mwetu, hizi zidude, si mambo ya kawaida. Ingawa bado katika elimu kidogo sana, wama utitum minal ilmi illa, ya peponi yatakuwa makubwa zaidi mara milioni ya haya. Ya peponi. Ile teknoloji itaka kuwekwa peponi katika kumstarehesha alioko peponi, itashinda mara milioni hii teknoloji iliyokolewa. Lakini Mwenyezi Mungu wakati ule alikuwa hajui awaambie vipi mambo yale. Manake mimi nilipokuwa kwa chuoni mfano ama madrasa chumba cha tatu cha nne, na wapa khayali zangu. Wajua ukisoma kitu chochote ukikisikia utaeta taswira yako, kama huna ile taswira ya kihakika. Kila mtu create taswira yake. Sasa mimi nikisoma ile jannati tajri min tahtihal, nikifikiri tutakwenda kuweka zitanda, Mungu atujalie ya Rabbi. Tutakwenda kuweka zitanda katika kungo, katika fuo za mito. Kama vile leo watu waenda ubichi, sio? Sikuna ule mto. Hata leo kuna hoteli katika mii fulani, ndo hoteli ghali ziko kwenye kingo za nini? Za mito, sio? Kuna na zingine zimejengwa ni kama zi nini? Niteje kama mindule tu hivi zimejengwa yula mai, sio? Sasa mimi nilikifikiri itakuwa sampuli ile, kwamba utakuwa uketizie hivi, umelala kwenye kitanda uko ukingoni, ukishikwa na kiu hutunda gilasi ukafanya nini? Ukateka. Na ile itakuwa ni nahari min asal, nyingine ni nahari min laban, nyingine ni nahari min khamr. Lakini leo teknoloji inavyokwenda, leo watengenezi wa smiti ya badilika ya wa mto, sio? Sijui mmeona zile floor zinazotiwa katika room. Kuna floor fulani, tiles fulani, sijui ni floor ni tiles ni nini. Maana kuziona kwenye hiyo mitandao tu hatuyaziona practical. Wewe iza kwa uketizie ndani ya room yako yule kitanda, ni bahari na nini? Na samaki utembea. Bahari na samaki utembea. Na ukweli wa mambo hakuna bahari, hakuna nini? Ni screen tu. Na kila baada ya dakika tano ya kubadilishia nini? Taswira. Ni katika hiyo technology. Ala kuli hal, mamlakatu saba, turudi, Banu Israila ni katika watu Mwenyezi Mungu alowapa neema. Na mimi nataka muyangalie mambo vizuri sana haya. Na hawa walopewa neema leo wakaishika necha, wakawa huikunda wakikundua namna watakao. Hawa kuanda wao kulitangulia kabla ya wao, wakubwa kuliko wao, na wakawa ni nasian mansia. Ilikuja siku akasahulika. Kama Yaman ilipotea, Babiloni ilifika wakati kaabudu masanamu, ndio Nabi Allah Ibrahim akangia kavunda, ni Iraki kule. Ustaarabu ukikuwa sana kimada, akili ikikuwa sana kimada, ikikosa mwelekezo wa mbingu hukupeka kwenye unyama automatic. Kwa lugha ya akili. Na haya mambo mkiyasoma mutayaona kote. Hebu nambieni leo, hawa watu tuliko tukiwaona wana akili, wamezounda ndege, wameunda matreni, wametengeneza kompyuta. Akili ile ilifika wakati gani wakahalalisha kuoa mnyama? Ilikuwa kwa wapi akili ile?
akili ile ilifika mahala gani ikahalalisha mume na mume kuoana na mke na mke kuoana? Ni ile ile kaumulut. Kwa hivyo musigurike, maendeleo na maadili ni zitu hazifuatani. Maendeleo yatafuatana na maadili pindi yakiwa maendeleo yako chini ya utawala wa Mungu. Lakini maendeleo yakibaki chini ya utawala wa akili peke yake, akili ya mwanadamu sina shaka nayo mimi, wala hakuna mwenye shaka nayo, akili Mwenyezi Mungu ameisifu, haikupeki mahala pabaya. Shida akili haina kinga, haina kinga, hutukuliwa na hawa. Kama ingekuwa akili ina kinga, ikabaki siku zote ikihukumu ni nini? Ni akili. Basi hakuna shaka, hatungehitaji hata mitume, hatungehitaji hata zitabu. Lakini problem iko wapi? Hawa huingia ndani ya akili, ikavaa kandu ya akili, ikahukumu kwa ina la akili. Hapa ndio wakizaza. Na ndio mwanadamu ataka asitegeme sana akili yake, saa zote aiweke question mark, hini ni akili ama ni hawa? Na ndo utawakuta hakuna watu wenye akili kwa itikadi zetu kama mitumi wako. Sura utakao kuwa na akili utamfikia mtumi wewe? Umfikie. Lakini utawaona kuna mahala wakifika huvua nguo ile wakarudi kwa Mwenyezi Mungu. Angalia, angalia Nabii Yusuf. Nabii Yusuf ametegwa na Zulekha, mtego moyo wetu katika sisi akitiwa kwenye mtego ule hatoki. Hatoki shekhi. Mewambia mimi siku moja, kuna element kadhaa pale nataka uziruke. Imagine wewe mtumwa, umetupwa, huna kwenu, huna baba, umeingia ndani ya nyumba watumwa ukiangata, umeambiwa kuandia yewe hutoangata tena kwa utafanya nitakalo. Ndio utakuwa boss katika hii nyumba kwanza hiyo. Kabla kulifikiria letendo lenyewe kwa raha, angalia raha za baadaye. Senti utakazo, mamlaka utakayo, wawayua wanawake. Hizi zeunyi zingi muzionao utolewa na wanawake, wazitangazao wanaume. Ule mwanamke tu angemshika ule mfalme tu, mpe Yusuf sasa wizara kadha, mpe Yusuf sasa jambo kadha, agempa ma angempa? Angempa. Haya, baada ya yote hayo, na mwanamke mwanamke. Bila shaka Zulekha alikuwa ni katika wengine wanena ndio ajmalu nisa'i alamiha. Wakati ule lao kutafanywa yale mashindano ya mwanamke mrembo, yeye ndio alikuwa best. Alikuwa ni mwanamke barobaro, tabu zote, na huyaona kamwe mambo ya wanawake romanta. Kisha naangalia alivomtegea milango saba na nini, na Nabii Allah Yusuf akaja akaitoka yote ile shaha. Akimaliza lenaye, wama ubari unafsi. Jamani, mimi bana, angalia alikuwa kumetegwa, mimi ndo nileitagua yote ile. Hakuna mimi kwa Nabii Allah Yusuf. Akitoka lenye, wama ubari unafsi, inna nafsa la ammaratum bisui ila ma rahima rabbi. Na mimi niko kwenye hiyo rahima rabbi. Sema, sijitakasi mno. Musione ati mimi nitatoka kifua mbeni niambie kama mimi ungeshikwa, kama mimi ungeingia, kama mimi ungezini. Angalia mimi nimefaula. Sema la, sijitakasi. Mimi pia nimo kwenye upungufu. Wama ubari unafsi. Kwa nini asema inna nafsa? Nafsa hapa kwa maana hawa. Hawa ina nguvu. La amaratun bisu, isipokuwa kukija mkono wa Mungu ukakusaidia.
إلا ما رحم ربي. Na mimi ni katika wale siku ile Mungu alinivua, lakini alikuwa anshangia kwenye neti ya Zulekha. Hakuna ujanja sponsor staff. Hawa mitumi wazungumza maneno haya. Ni nini? Ni kuichonga ile akili yako isinenepe ikatawaliwa na hawa. Na sitaki niwape mifano mingi, mifano tele kwa mitumi wamezosikilia haja hiyo. Na ndio mara kwa mara utawapata mitumi hata hawakufanya madhambi, Mwenyezi Mungu huambia tubiani. Katika falsafa moja wale waulizao maswala, lakini mbona Mwenyezi Mungu anena ayatuba fataba? Atakakuambia jumla ya ukamilifu mulo nao, ile kuleta istighfari ya kukumbusha kwamba wewe bado ni mdhaifu, upati ile overconfidence. Ndio mtume akituambia mimi kwa siku moja huomba maghfira mara 70. Sasa ikiwa mtume huomba mara 70, si tuombe mara ngapi? Ni nini maana yake? Ajikumbusha ya Muhammad. Hata kama umetauliwa, hata kama wewe ndio mbora, hata kama lakini wewe mwanadamu, ibilisi alisikilia kichao kukushinda wewe. Mtihani mdogo akateleza. Ibilisi jamani ni msimsahau. Alisikilia high level, akagurishwa kwenye mamlaka ya ardhi, akapekwa kwenye mamlaka ya nini? Ya mbingu, akabadilishwa ina, akaitwa Abasijida, akatolewa kwenye jamii ya majini, akatiwa kwenye jamii ya malaika, hastahiki tena kuwa jini kwa sababu yeye hafanyi dhambi wala haasi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma. Mwenyezi Mungu akamuondosha kwenye jamii ya majini, akampeka kwenye jamii ya nani? Ya malaika na bora. Ukaja mtihani mdogo tu. Subhanallah. Mdogo tu. Usjudu mimi. Akaitia tele pale ana. Ya Allah. Kisha akaja na mantiki ya akili. Wenye ilmu al-mantiki mnaosoma logic, inaitwa qiyasul awlawiya. Wajua qiyasul awlawiya? Hii ni dalili yatumika kwenye logic, ndio aloitumia ibilisi. Qiyasul awlawiya ni wala taqul lahuma uffin. Hufai kuambia wazee wako hata je kuwatukana? Haifai kabisa. Sio? Ikiwa toto halifai, mantiki kukwambia kubwa halifai kabisa. Akaja na mukarana, kukompea. Kila kitu huboreshwa kwa madini yake. Wewe kwa nini ukiwekewa saa imezotengenezwa kwa dhahabu na saa imezotengenezwa kwa kopa, ipi itakuwa ni ghali? Ukitauza utataua ipi? Kwa nini ikawa ni ghali? Hii ni sana, hii ni saa, shape moja, uzito ni moja. Kwa nini ikawa ni ghali, ikawa ni rahisi? Kwa sababu hii yatokamana na dhahabu na hii yatokamana na nini? Sasa ndio ibilisi amwambia Mwenyezi Mungu, mimi ni msujudie Adam, khalaqtahum au khalaqtani min nar wa khalaqtahu. Hala turudi kwenye madini ya maumbile yetu, mimi hupimwa na yeye. Atumia logic, lakini logic ndani yake imesitwa hawa. Niwaoneshe sawa ibilisi kwa mantiki yako, tumkubalie. Toba nijibu utoa mfukoni mwangu, kama imo sawa, kama imo ndudishani mwenyewe. Nawambia ibilisi sawa, tukukubalie mantiki yako. Wewe umeumbwa kwa moto, huyu ameumbwa kwa mtanga. Moto ni bora kuliko nini? Mtanga. Kwa hivyo yafaa wewe msujudie Adam ama Adam akusujudie wewe? Adam akusujudie wewe. Very good. Promotion yako mpaka ulipofika yote imekhalifu kaida hii. Sasa mimi nije, malaika umeumbwa kwa nini? Kwa nuru. Wewe umeumbwa kwa nini? Kwa nar. Ulikuwaje wewe ukapandishwa paka ukashinda malaika siku ile ukutoa hija hiyo kwa sababu umepandishwa wewe? Sijumbe nielewa jamani nini?
mantiki ile ile aloikataa ibilisi ya kuboreshwa Adam kumliko yeye, mantiki ile ile walikuwa waweza kuitumia malaika. Kwa nini utulote kiumbo, kiumbe cha tini utweke yule tuku? Sisi umetuumba kwa nur na huyu umemuumba kwa nini? Kwa nar. Lakini ibilisi akili siku ile haikuona tatizo ilipokuwa cheo chake yeye. Lakini ilpoadia mantiki ile ile ya mpokonya yeye cheo sasa ya mpa mtu mwingine, ilibadilika sasa ikawa haifai. Hiyo ndio akili inavyobadilisha zipimo. Mwona hatari ya akili? Kisho kama una mtu kumbia, mi akili yangu haingi. Taratibu shekhe, ni akili ama ni hawa? Ndiyo ule mzee umeutoa kiswa chake kila siku, mzee moyo wasiu. Jamaa walimuuliza halali na haramu nini, tofauti ya halali na haramu. Tumzima akamwambia yule kijana, mwanangu alantundia leka pale kutoka kuna kaa, kamtundia leka. Ule mzee akasimama ukutani, akainua kimo, akasimama kwa zanda mpaka pale pa mwisho awezapo kupata, akachora laini. Akamwambia, mwanangu, kila kilioko yule mstari ni haramu. Na kilioko tini nini? Na siku mungu akiniengeza kimo, ule mstari wa halali taufanya nini? Taupandisha. Taona? Na ndio taona leo, juzi kuna mtaalamu mmoja wa Kifalastini aitwa Mustafa al-Barghuthi. Wako wengi hawa Barghuthi, kuna mmoja uko jela, ndio mjadala wote unaoendelea sasa hivi ni hoya toke ama stoke. Ule ni Marwan aliyoko jela, Marwanul Barghuthi, na ndio atarajiwa atakuwa president wa Palestine ikiwa atatoka inshallah. Ingawa Israel paka sasa wameka veto, ndio big nini ishu, amefungwa zifungo za maisha 15. Marwanul Barghuthi. Sasa katika familia yao kuna mwingine aitwa Mustafa al-Barghuthi. Juzi namfuatilia katika zombo za Ulaya, sijui ilikuwa ni BBC ni nini wamemleta, na English yake mzuri. Ule amuuliza swali. Sikiliza vizuri. Nataka nimalize dakika zangu, tasimama hapa. Amwambia yeye hako upande huu wala upande huu. Yeye ni mwana, ni kama watu wa human rights. Yeye haungi harakati Hamasi wala nini. Amwambia, wewe waamini nini kuhusu Hamasi, ni magaidi ama si magaidi? Wajua wachokozi waandishi wa habari wa kuweka saa nyingine masuala yao kuweka kwenye option, huwezi kutoka. Akamwambia, nitajibu lakini naomba kabla ya kukujibu nataka wewe unijibu. Amwambia ule mwandishi wa habari mzungu, akamwambia, mimi nakuuliza, Nelson Mandela ni gaidi ama si gaidi? Gandhi ni gaidi ama si gaidi? Akataja yule aliyeongoza kukomboa Amerika, uitwaje? Jivara sijui nani, kuna mmoja alitoa Amerika kwenye ukoloni wa Uingereza kule. Akataja, yani kwa ufupi, zile movement zote za ukombozi ulimwenguni zilofukuza wakoloni zile nini. Akamuuliza moya, ule amwambia, mimi sikuulizi hayo, mimi nataka kujua Hamasi ni magaidi ama si magaidi. Ule amwambia, ukinijibu haya utapata jibu Hamasi ni magaidi ama. Wakabaki hapo karibu dakika 5 upekana wakirudishana, kila mmoja hataki. Ni nini? Fixed mind. Washawekwa yeye kumwamkua. Ndio ule yuzi akasema, ukisikia gaidi ushakuwa fixed mind wewe. Ima ni mtu uve kiemba ama uve nguo za Kipakistani, sio? Lakini haipiti kwenye khatiri yako uve suti. Haipiti kwenye khatiri yako gaidi aweza kuwa ni mtu uve nini? Uve full suit. Aweza kuwa ni mzungu. Haipiti kwenye khatiri yako kwamba Biden aweza kuwa ni nani? Ni gaidi. Ama yule uitwaje, Netanyahu ni nani? Wewe utapeka Afghanistan kule wapi? Fixed mind. Hawa. Tusimame hapa.
insha Allah Taala kesho nitaendelea. Hata leo nilikuwa na wasiwasi, sidhani nitalipata darasa. Pengine wengine wataniambia ustadhi umekuja hata kuvaa koti hiyo. Natoka Mokoe mwa kwa moyo nimeshuka hapa leo, tulikuwa tumefiwa na mametu. Moja katika mama zetu ambaye ameolewa na mzee huyu amezaa na ndugu zetu mamake Buji. Watu wengi wanamuita Buji Khalifa Mokoe, chifu wa Mokoe ambaye ni Khalifa mzee mwenyewe. Mamake ameaga dunia leo, na katika watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa umri takriban miaka 100. Siku nyingi alikuwa kitandani. Inshallah naomba pia katika fursa kama hii tumsomee ma tayasara minal Qur'anil Azim, walhamdulillahirabbil alamin.